riski ya operation yake inafanana na hiyo ambayo inazunguzwa ulimwenguni. Kwa hiyo walishauri kwamba mjipange, mfanye, alafu tuone yale ambayo ya kibinadamu tutayafanya, yale ambayo yawezekani tunamwachia Mungu. Na asubuhi niliwaambia tu naomba mfanye maombi na Marcus na elezo kinachoenda kufanyika. Walisema mfanye maombi. Na ndio hilo jambo la msingi sana, kwa sababu wagonjwa wengi ambao tunawapokea hawana nafasi ya kuambiwa hata kwamba kuna jambo fulani inaweza katokea. Lakini Marcus aliambiwa kwamba inawezekana kabisa, unaweza ukaingia ukastoke au katoka salama, itakuwa jambo la kushukuru. Madaktari walioingia walikuwa takriban madaktari 17 kwa hesabu naikumbuka. Na operation inayofanyika ya kufungua kifua si operation ambayo inafanyika huko mtaani mnayofikiria kufungua kumtoa mtoto tumboni. Inashirikisha madaktari bingwa wabobezi wa usingizi sio chini ya 4. Kwa sababu daktari mmoja atasimama masaa 5-6, inabidi apumzike, mwingine aingie aendelee. Mwingine atakuwa anapasua, anasimama masaa 2, anapumzika, mwingine hivyo. Kwa hiyo ni kama unavyoendesha ndege. Mara nyingi ile operation unachukua masaa 7 mpaka 8. Na tulipata ujasiri wa ile operation kwa sababu umri wa Marcus ni mdogo. Ungekuwa ni mtu anazungumza miaka 50-60, mara nyingi ni ngumu sana mtu huyo kupona au akiwa vizuri. Kwa tulipata nguvu kwamba umri wake ni mdogo na riski zile ambazo zinazungumzwa zitakuwa ziko ndogo ukifananisha na mtu mzima. Bahati mbaya hiyo operation ilienda zaidi ya masaa 8, takribani masaa 16, na ilipofika saa 5 usiku niliingia pale mimi saa moja nilikuwa na nimeshika simu. Mimi nilikuwa nafanya mawasiliano sasa na ndugu na watu wengine. Damu imeisha, tunaongeza damu. Damu ya kwanza itolewa na ndugu 6, tukaandaa unit damu 30 na zote ziliisha. Na bado tukaomba damu nyingine, ziliisha zote. Na bado Mungu akasaidia, kuna kipindi ambapo tunasimamisha ubongo kwa sekunde. Kwa sababu tunabadilisha huo mfumo wote wa mshipa, tunaweka mfumo wa chuma wa kusaidia kusukuma damu. Kwa hiyo kuna kati fulani unawekwa, unapumzishwa, unakata mawasiliano, unausimamisha moyo. Ulisimamishwa moyo kwa takribani hizo sekunde, wakafanya mawasiliano kuunganisha mishipa, moyo ukafufuka, ukafanya kazi yake kama kawaida. Na zoezi lilikuwa limebaki ilikuwa ni kufunga kifua. Alifungwa kifua vizuri. Alipokuwa akitoka nikatoa taarifa kwa ndugu, mgonjwa operation well succeed, na ikawa vizuri na nikawa na matumaini. Nilikuwa sikula, nakumbuka siku nzima hiyo nikaenda nikapata angalau hata chai, na nikatoka pale ngambia anko, mgonjwa tumetoboa, naenda kunywa chai. Nikawa na matumaini. Ilikuwa saa 1:00, 2:00, nikaenda kula, nikarudi, nikaingia theater. Kuingia nimekuta mgonjwa wetu anapumua vizuri, changamoto bleeding, damu ilikuwa inatoka kama bomba. Hiyo ni moja ya sababu ya complications zinatokea kwenye hizo operation, kwamba ukishafanya mgando wa damu huwa ugandi. Lakini tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi. Toka asubuhi amna aliyetoka nje pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation. Lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama, na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Kiwa pale, Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Baadaye madaktari waliamua kuondoka moja moja na wengine, kwa kufanikisha kwamba tuachisa wale ambao wanamchungua na kana mgonjwa mahututi sehemu yao waitimize. Lakini ilipofika saa 7 kasoro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika. Unapozimika tuna njia ya kufanya nani wa kufua huo moyo.
pamoja na kuweka mitambo ya resuscitation na kila kitu. Tunatumia dakika 15 mara nyingi, lakini tulienda zaidi ya dakika 40. Lakini ilionekana kwamba hakuna njia tena ya kufufua moyo wa Marcus. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi naweza kaeleza kilichotokea Marcus alipofika JKCI. Nitoe